So nimeona mambo mengi na sababu ni sisi tuko msalabani saa hii. Ni sisi tuko msalabani. Sisi tuko tayari kusikiza na tulisikiza wa Kenya. Hiyo bill ilikuja na ushuru ya mkate. Ilikuja na ushuru ya magari. Ilikuja na ushuru ingine ilikuwa nasema kama unaleta viazi kutoka nchi za nje, ukileta hapa usitozwe ushuru. Na kuna vipengee tumebadilisha. Mambo ya ushuru wa mkate ndio tunaenda jumba nne kuondoa kwa amendment hiyo last stage ya finance bill. Na najua Wakenya wengi bado hawajaelewa. Jambo tulilofanya Alhamisi iliyopita ni kupita stage ya pili ya kupitisha ile bill. Stage ya mwisho ni kwenda sasa kufanya mabadiliko. Tuondoe ushuru wa mkate, tuondoe ushuru wa magari, ile Wakenya walituambia hawataki. Ndio nasema tukubaliwe, tupewe nafasi, tufanye yale nyinyi Wakenya mlituambia mnataka kuona kwa ule mswada. Na hiyo tu ndio haki na ndio demokrasia. Ukiangalia hapa Kuresoi, si nyinyi ni wakulima wa viazi? Ile finance bill ilikuja sababu ya mambo ya EAC, East African Community. Ilikuwa nasema viazi zikitoka nje ya nchi zisitozwe ushuru. Tukarekebisha tukasema ili tukinge mkulima wa hapa Kuresoi na yule wa Kinango na yule wa Mchongoi na yule wa Kenya kona nyingine ambaye analima viazi. Ukileta viazi kutoka nje uje kuuza Nairobi KFC ama huko ingine Java na kuingine na mpaka King, aidha ununue viazi ya mkulima wa Kenya, mkulima wa Kenya aweke pesa mfukoni. Kama unataka viazi kutoka Uholanzi ama kutoka Mexico, ikifika hapa ulipie ushuru ili hiyo ushuru itusaidie Mutai apate pesa ya kumaliza hii barabara ya Kiambereria kwenda Chemsiri. Pia tukaambiana, tuliwaambia tunaanzisha fund mpya ya SHIF, Social Health Insurance Fund. Hii fund mpya, kila Mkenya anakuanga na shida ya bima ya matibabu. Wewe ulikuwa unalipishwa shilingi 500 ile NHIF ya zamani. Sasa serikali ya Kenya inakupunguzia, uwe unalipa shilingi 300. Mwenye hana uwezo wa kulipa shilingi 300, mama mkongwe, mzee mkongwe, hana ajira, hana chake, hawezi pata 300 yake kwa mwezi. Serikali ya Kenya imeweka bilioni 4 kupitia mswada wa finance bill ili huyo mwenye hajiwezi alipiwe bima ya huduma ya afya, atibiwe bure bila kuitishwa pesa. Asiwahi uza shamba sababu ya matibabu. Hiyo nimewaambia ya saratani, Wakenya wanapotoshwa kama uko na kansa, madawa ya kansa, matibabu ya kansa inawekwa VAT. Hiyo ni uongo. Ukweli ni kuwa hii finance bill imetuwekea pesa bilioni 4.1 ya kuweka ile fund ya critical, chronic and emergency illnesses. Ili mtu wako na cancer, akienda hospitali, atakuwa analipiwa na serikali ya Kenya. Sasa jameni, hiyo iko na shida? Sasa pigia kura ya yes. Wakati alisikia kama mboga ama viazi ama kitunguu ama chakula ingine kutoka nchi za kigeni ikija hapa itozwe ushuru ili mkulima wa Kuresoi apate soko ya viazi yake hapa nchini, Mutai amekosa, amefanya makosa? Sasa Jumanne aende apigie hiyo vipengee ya kute lakini pia ni lazima tujue sisi pia kuna mahali tumeanguka, sababu tumekosa kuwaelimisha watu wetu.